Rekodi zinafunguka. Karibuni sana katika kipindi changu cha Kodi zinafunguka. Mimi yule yule wenu, ndugu yenu mpendwa, jina tamu, jina zuri, na Yungi. Karibuni sana katika kipindi changu cha Kodi zinafunguka. Asanteni. Leo nataka nianze na kusoma pia somo moja hapa la Yohana. Yohana ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza, nitaishia wa nne. Barua ya kwanza ya Yohana inasema hivi: kila kilichokuwapo tangu mwanzo, tulichokisikia na kukiona kwa macho yetu, ambacho tumekitazama na mikono yetu ikakigusa, kuhusiana na neno la uzima, ndivyo uzima ulivyofunuliwa nasi tumeona, na tunatoa ushindi na kuwajulisha kuhusu uzima wa milele ambao Baba alikuwa nao na alitufunulia, alifunuliwa kwetu. Kile ambacho tumeona na kukisikia tumejulisha pia, ili nyinyi vile vile muwe na ushirika pamoja nasi, na huu ushirika wetu ni pamoja na Baba, pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Nasi tunaandika mambo haya ili shangwe yetu iwe kamili. Kwa hiyo tumeona huyu bwana Yohana anasemea kwamba kile kile ambacho walionyeshwa, yani kilichokuwako tangu mwanzo tulikisikia, yani kwamba kile kile kilichokuwa toka mwanzo ndicho tunachokisikia siku zote, kwamba kile kilichofunuliwa sisi tumekisikia na kukigusa pia, vyote vimevipo na vimezungumzwa kwa sababu ya muunganiko, sio kwa sababu ya kusema eti labda utachomwa au utahukumiwa. Hapana, hivi vyote vilivyozungumzwa humu kwa sababu ya muunganiko. Muunganiko umekujaje? Kwamba yeye, sisi sote tuna muunganiko na mwana na Baba. Sasa katika huu muunganiko wa mwana na Baba, ndio inaleta picha moja ya neno. Inaleta picha moja ya nini? Ya neno. Kristo aliniongea neno, na Baba yake aliongea neno. Alisema neno linalotoka kwa Baba yangu ni bora zaidi. Kwa hiyo yeye, kila kitu alichokizungumzia kilikuwa ni neno lile lile. Kwamba alipotoka yeye, sisi ndio tumeungana pamoja na wao. Yaani sisi tupo pamoja na neno. Sisi ndio neno. Sisi tumeungana pamoja na nani? Na neno. Sisi ndio neno. Kwa hiyo namna ya vyote tunavyovifanya na vyote tulivyounganishiwa, sisi tumeungana pamoja na neno, ambayo tumeungana na Baba, tumeungana na mwana. Tumewamilileta hili neno hapa, tumeandika mambo haya ili shango yetu iwe kamili. Kwa hiyo vyote vilivyoletwa hapa ili mambo yetu sisi yawe kamili, yasiwe ya uongo, yasiwe ya kudanganywa, yawe katika njia iliyokuwa imetengenezwa vizuri. Sasa ukitaka njia yako itengenezwe vizuri, lazima uishi katika neno. Kodi zinafunguka. Maisha ya neno yanaweza kukusababisha wewe ukaunda kitu kikubwa katika jamii, na ukatengeneza maarifa makubwa katika jamii. Haya yote yaliyoandikwa humu yameandikwa kama ni muongozo. Sio ifikie siku mtu aamini kuna hukumu. Hivi vitu vingine vimeongezwa namna ya kuwazoofisha wengine. Sawa? Mimi nakumbuka Kristo aliongea kitu kimoja. Alifika kuulizwa kwamba
mimi natamani nimuone Mungu na yule mtu ale, nadhani kwenye kitabu gani kile alifika kumuuliza Kristo. Kristo alimjibu, kama umeniona mimi unataka umuone nani? Yaani kama yeye umeshamuona unataka kumuona nani? Yeye alimaanisha yeye pia ni Mungu. Kwa hiyo kwenye nafasi ya Mungu, yani nafasi ya neno ya uumbaji, wewe ndio muumbaji, wewe ndio Mungu. Kwa hiyo vyote mpaka sisi leo tumefikia katika kuita Mungu ni mtu aliyeanzisha neno Mungu, amelitoa ndani yake yeye na ameliita hivyo. Sawa? Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wana neno, maneno ya hekima wanayatoa ndani yao, ndio kuna watu mfalme Sulemani, kuna Sila, alikuwa na maneno ya hekima sana Sila, ila watu wanamsahau kumzungumzia pia. Kuna Sila, kuna watu ambao walikuwa hapa ulimwenguni wamegundua baadhi ya vitu, akina Plato, Aristotle, Albert Einstein, Pythagoras, unaona. Lakini iwao maneno yao mpaka leo yanatamkwa, na yanatamkwa maneno kama ni hekima ya kimungu. Kuna bwana huyu mmoja Siddhartha, yeye alianzisha Buddha. Amekaa amefikiria maneno yake, ndio akafika kugundua neno meditation, Siddhartha. Unaona, kwa hiyo kila mtu ana kitu ambacho anaweza kukiumba, na mpaka leo watu wanaamini ile ni dini ambayo imeaminika sana katika kuona ukweli. Kwa sababu meditation inatengeneza ujione wewe. Na ndio Siddhartha alichokuwa akikitafuta, kwa sababu alipita kwenye makanisa yote ya dini akajaribu kuuliza kama kweli tumeumbwa na Mungu. Kwa nini tunaumwa? Kwa nini tunaumwa? Kwa nini wengine wanakuwa na pesa na wengine maskini? Kama kweli hii hali ameitengeneza mtu huyu mmoja, kwa nini tunakuwa hivi? Ili nisiumwe nifanyeje? Ili niweze kuishi vizuri pasipo maradhi nifanyeje? Ndio baadaye akagundua meditation, kutafakari. Na tafakari, hata kwenye Biblia imeandikwa, ukitaka kujua hekima ya Mungu lazima utafakari. Ukitaka kujua hekima ya Mungu lazima utafakari. Usipotafakari huwezi kuijua hekima ya nani? Ya Mungu. Huyo tunayemtegemea sisi, lakini yuko ndani yetu. Na maana ukitafakari utamuona, sasa utajiona wewe hekima yako, utajiona wewe, kwa sababu kitu chochote utakachokiona wewe kwako wewe ndicho kinachoitwa Mungu. Kwa mfano sasa tunauona mwili, ndio tunaiita tuna Mungu ameniumba. Kwa hiyo huu ni Mungu. Si ndio ameumba yeye? Kwa hiyo chochote kinachoonekana katika asili ya Mungu ni Mungu. Kwa hiyo namna pekee ya sisi kuishi inatakiwa tuishi katika neno, ambalo ndio vitu vyote vimeundwa katika neno. Maana hata likawa kesho, hata kesho kutu, hata wiki ijayo, tutasoma hii haya maneno ndani ya Biblia. Haya yote ni maneno ambayo mtu alikaa katika falsafa zake, katika theolojia zake, akaanza kutafuta namna ya kuandika haya maneno, akayajua maneno, akayaona maneno, pia akayaandika. Kwa mfano nikuambie tu, kwa mfano mimi nimejiandikia mwenyewe hapa, kila kiumbe kina nafsi ya kuona na kuwa na mafanikio kama kikijitambua na kujua mafanikio yake. Napenda kueleza mengi zaidi ya watu wanavyofikiria kuwa ulimwengu ulikuwa kitu. Kwa hiyo unaweza ukaandika kile kitu ambacho mtu anachokifikiria, na mwisho wa siku mtu akakiona kina manufaa kwake. Kila kitu kina manufaa kwake. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kuandika neno lake ambalo linatoka wapi? Ndani yake. Kwa hiyo hata mimi naandika kitu changu kinachotoka wapi? Ndani yangu, ili
nikiweke nje na wengine waje waseme nilikiumba mimi. Kwa hiyo haya maneno aliyaumba Yohana, yalitoka ndani ya Yohana. Haya maneno yalitoka ndani ya Petro. Ndio maana ukiangalia sana, kwa mfano barua nyingi, Paulo ameandika barua nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa na maneno ya kifalsafa mengi sana. Yaani nadhani Paulo alisomea theology kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo namna ya neno na namna ya kufumbua kila kitu inahitaji neno. Kwa hiyo maisha ni neno. Kama neno maisha lisingekuwepo, nani angejua anaishi? Kodi zinafunguka. Tusingejua kama tunaishi, tungekuwepo tu kama mambulula fulani. Ila kwa sababu kuna neno limesema tunaishi au maisha. Lakini likiamua kutoweka hilo neno wakati wote linatoweka, amekufa. Amebadilishwa. Neno kuishi limebadilika. Amekufa. Unaona? Kwa hiyo kila kitu tunakiumba sisi, kuishi, kufa, tumeumba sisi. Kwamba kuna kufa, kuna kuishi. Kuna maisha badala ya kifo. Na mtu anaamini kwamba kuna maisha badala ya kifo. Kwamba kuna sehemu utaenda badala ya kifo. Kuna mtu anaamini kwamba kuna sehemu ataenda badala ya kifo. Hii lote ni neno. Kama nisipoamini au nikaamini, haisaidii chochote. Ila namna ya wewe kutengeneza kile chochote unachotaka kukitengeneza ni wewe. Ndio maana nimewaambieni, hamna mtu masikini duniani. Wala hayupo tajiri duniani. Ila namna ya wewe unavyofikiria ndivyo unavyoishi, vile unavyofikiria. Tajiri ni nini? Na masikini ni nini? Tajiri atumii pumzi? Anatumia. Masikini atumii pumzi? Anatumia. Sasa tajiri ni nini na masikini ni nini? Mbwa atumii pumzi? Anatumia. Ng'ombe? Anatumia. Sasa tajiri ni nini na masikini ni nini? Ndio ukijiuliza hapo, unaweza kupata taswira kwamba kila kitu kumbe kiko na kinaumbwa na mimi mwenyewe, ila namna ya mimi na vile ninavyoumba. Masikini, tajiri, umeumba wewe, ndio umeumba kwamba kuna mtu masikini na tajiri, lakini wote wanatumia pumzi. Haya, masikini hafi, anakufa. Tajiri anakufa. Sasa kuna utofauti gani hapo? Wewe unaona kuna utofauti gani? Ila namna ya wewe ulivyoumba katika taswira yako, kwamba umegundua kuna utofauti. Lakini utofauti hamna, kwa sababu wote tunalala usingizi, tunaamka asubuhi, tunaendelea na mihangaiko. Kwa hiyo tajiri anatafuta, masikini anatafuta. Tajiri anapata kwa kiwango chake na masikini anapata kwa kiwango chake. Hakuna utofauti. Mimi nimeamua nipate kwa kiwango changu na yeye ameamua kupata kwa kiwango chake. Hakuna utofauti. Ila namna ya mimi kujikwamua, naweza kujiongeza zaidi. Ila nimekosa uelewa wa kujiongeza zaidi. Ndio maana natafuta hela, nataka nikatoe kanisani ili niongezewe pesa. Kumbe haitakiwi uipeleke kule, inatakiwa ubaki nayo ili iwe mtaji wako wa kuongeza kitu kingine. Lakini kutokana na hali ya kimasikini ambayo watu wengi wamekusanywa kwenye majumba ya ibada, wametengenezewa neno la umasikini, wenyewe hawajitambui kama ni masikini. Kwamba masikini ana njia ya kwenda mbinguni. Hakuna habari ya masikini eti ana njia ya kwenda mbinguni. Wewe utakufa tu kama anavyokufa mbwa. Hata huyo tajiri atakufa tu kama anavyokufa mbwa, anavyokufa mnyama yoyote wa polini. Na wewe tunakufa hivyo, hata mimi mwenyewe nitakufa hivyo hivyo. Hakuna sehemu ya kwenda zaidi ya kurudi katika chanzo cha wewe ulipotokea. Wewe kuna sehemu ulikuwepo na umekuja kuvaa huu mwili, na utarudi hiyo sehemu kama alivyofanya Kristo. Alikuja, mnasemea huyo Kristo alikuja, yani mifano ni ile ile, kwamba alikuja akabondwa akarudi huko kwa baba yake. Ndiko na sisi tutarudi huko huko kwa baba yetu. Mimi ni neno na nitarudi pale pale kwenye neno. Na yeye alirudi ni neno pale pale, ameenda kwenye neno. Kwa hiyo sisi sote ni neno. Tuliungana toka mwanzo na baba yangu na mwana na bwana, mwana na baba. Wote tumeungana nao katika neno.
Sisi wote ni neno. Kwa hiyo sisi tunaishi katika neno na mfumo mzima upo katika neno. Njia ni neno. Maarifa ni neno. Samani ni neno. Uwezo ni neno. Namna ya kumdhulu mtu ni neno. Namna ya kumtengenezea mtu njia nzuri ni neno. Kwa hiyo kila kitu kinatengenezwa ni neno. Namna ya kumtibu mtu ni neno. Namna ya kumdhoofisha mtu ni neno. Kwa hiyo makanisa yote yametengenezwa kwa ajili ya kudhoofisha watu, kwa sababu kuwapa neno ndio udhoofu ambao wanadamu wengi wamedhoofika sasa wa Kiafrika, kwa sababu wanaamini wasichokijua pasipo kuchunguza, pasipo kudhibitisha. Wao wanaamini kwamba kuna mtu aliumba ambaye watu wanamfahamu. Aliyeumba hayupo anayemfahamu. Zaidi zaidi sasa uumbaji amekuachia wewe. Kwenye nafasi ya wewe kuna uumbaji. Yeye aliumba akamaliza kazi yake, akatuacha sisi tuendelee kuwako na tutakuwako milele na milele, kwa sababu kinachotoweka ni mwili, nafsi inaishi milele. Kwa hiyo mimi ni neno na naishi katika neno. Naishi katika mfumo wa neno. Samani yangu mimi ni neno. Hata hapa ninachozungumza hiki ni neno. Na waelekezeni nyinyi ni neno. Sio mimi. Na sio mimi ambaye ninaweza kuwaumbia vitu vyenu, ila nyinyi wenyewe mnaweza kuumba. Namna ya wewe kuumba una uwezo. Hata ndani unaweza kukaa na mke wako, kwa sababu nguvu ya kike na ya kiume ndio inayoumba kila kitu. Ndio maana kuna hasi na chanya, kuna mbele na nyuma, kuna kufungua na kufunga. Kila kitu kiko hivyo, kwamba nguvu ya kike na ya kiume ndio yenye uwezo wa kuumba. Kwa hiyo namna pekee ya kuishi na wanawake wengi, kuishi na mwanamke mmoja, nguvu ni mwanamke ambaye yupo pia katika uwezo wa kuishi pamoja nasi katika maisha yote ya ulimwengu. Kwa hiyo mimi niwaambieni, nguvu kubwa ni neno. Maisha ni neno. Thamani ni neno. Uwezo ni neno. Namna ya kutengeneza kila kitu katika jamii ni neno. Wewe sasa anza kuamka sasa, kujinenea wewe mazuri, kujifanyia wewe, yani neno lako wewe litoke katika uzuri wako wewe, na tengeneza njia yako wewe katika uzuri wako wewe. Anza sasa ndugu yangu. Maisha yote yamekaa katika neno. Nasema asanteni sana katika kipindi changu cha Kodi Zimefunguka. Karibuni sana kipindi kijacho. Asanteni. Subscribe, comment, like na kushare wa Tema Madini TV.